mnisaidie. Hiki tangu nichukue jana haisimami. Tangu tangu nichukue. Nitakuonesha hapa video baada ya kusema haya. Unaweza ukafikiri kama vile ni filamu, lakini sio filamu. Ni ukweli kwamba katika maandamano nchini Kenya, jamaa mmoja aliiba farasi wakati maandamano yanaendelea, yako na ndio upenyo wa kuiba farasi. Sasa kwa bahati mbaya hiyo farasi unaambiwa imekimbia mchana kutwa, haijasimama, na jamaa yake amepanda akiogopa kuruka, kwamba si unajua ukiruka kitu kikiwa speed lazima utumie sana. Mimi namshukuru jamaa kwa sababu amesoma sana, anajua physics sana. Anaogopa kuruka kwa sababu anajua akiruka kwa mwendo wa huyo farasi anaweza akaumia vibaya sana. Tazama hapa video, afu shusha comment yako, then usahau kusubscribe hapa Dax Media kwa video mbalimbali kama hizi ambazo zinazunguka mtandaoni tunakuletea hapa mjini YouTube. Guys, mnisaidie. Hiki tangu nichukue jana haisimami. Tangu nichukue jana haisimami. Breki iko wapi? Mtu breki haisimami.